Nataka kudhibitisha ya kwamba officers yetu walikuwa patrol area ya Kangoki huko Ndambu site. Alafu wakapaswa wapali kwamba iko nyumba moja hapo inaonekana magari ikiingia na kutoka. Officer yetu wakatembea pale, alafu wakati walidhika wakaenda wakakuta kwamba iko kiwanda imewekwa hapo ambaye inatengeneza oil. Na hiyo oil wakati waliangalia wakakuta sio hilo oil halali. Hii ni oil ambayo tunaweka kwa magari wakati inafanywa service, na pia wakati oil inapungua kwa gari. So akaingia kwa ile nyumba, wale mchukua ambaye alikuwa huko na wengine wakaweza kutorokea bandi ya nyuma. Alafu wakati wameenda kupatua nyumba ndio wamepata hizi vitu zote. Mkiangalia hapo tuko na oil ya company ya Total, tuko na oil ya company ya Shell, na mkiangalia yote ni ile counterfeit. Ukiangalia hizo stika zote unaona zote ni fake. Na pia ukiangalia makato ni wana repackage. Yote ni fake. Kitu ya kwanza ningetaka kushukuru officers wetu kwa ile kazi nzuri wamefanya, na nuasi pia waendelee na moyo huyo huyo mpaka tuhakikishe kwamba hii makosa kama hii itaendeki hapa tena. Na pia ni si wananchi wakati wananua hizi oil, sababu ndio mingi zimeingia kwa hizi vioski ziko hapa, wahakikisha ya kwamba wananua ile oil halali kwa zile nduka ambayo ni halali, na pia kwa petrol stations. Mkiangalia yote sasa ni fake, na kuweka kwa gari, hata kama ni gari umefanyia service, saa hiyo hiyo gari inaanza kutoa moshi, na saa nyingine inafanya hata ile injini inanoka. So ile kitu wanafanya ile mandrums mnaona pale iko na oil ambayo ni ile used ama ile imetolewa kwa magari. So wanaenda wanachukua mali, wanachukua wanakunja, wanaimwaga kwa hiyo drum. Wakimwaga kwa hiyo drum, iko chemical wanaweka. Wakiweka hiyo chemical, ile residue inaenda chini, alafu panda ya hapo ndio wanakunja sasa, wanaichota wanaweka kwa hiki containers mnaona hapo. Na ukiangalia hizi containers ni chafu sana, ni zile pia zilikuwa na oil ambayo imetumika zamani. Wakisaweka hapo sasa, ndio wanachukua zile stickers wanabandika, wanaweka kibuniko. Ukiangalia kama hii ndio inawekwa kufunga pale juu, na hiyo yote ukiangalia ni fake. Then banda hiyo wanaweka sticker, alafu kwa hiyo sticker wanatumia hii muli sasa, ndio wanapiga kwa wanabandika kwa kila container. Hii inaonyesha expiry date, lakini hata hii muhuri si ile halali. Tumehusisha watu wa Total Kenya na pia watu wa Shell, na wamedhibitisha kwamba hizi za kampuni zao hizi ni zile za kujitengenezea. Okay, tunamtafuta, tunaendelea na uchunguzi, tumemjua na tutamkamata. Na pia kulingana na ile information tuko naye, hii kiwanda sio moja, iko ingine, na yote tutakamata. Na pia ukiangalia hapo nyuma utaona hapo karibu na hiyo nyumba kulikuwa na kiwanda ingine ambayo inatengeneza pombe zile fake, kama zile nimekuwa nikimuonyesha kule, zile maji na mixiwa na methano inawekwa kwa chupa, alafu inauziwa watu kwa hizi mamba na hizi ingine itu vioski kilo kilogo, wale wanauza wines and spirit. Tunasii wananchi na pia tunaomba wakinotice vitu kama hizi zinafanyika, watupase habari mara moja, ndio tuende kukamata watu kama hii, sababu hii inakosa ile inaitwa engine knock, na pia ni kitu mbaya kama unauzia watu vitu ambaye ni fake. Hata kama ni pesa unatafuta, pana tafuta njia pesa kwa njia.